Nous avons la sphère. Tutaendelea na hii habari ya wokovu ambayo ni ndefu sana sababu neno kubwa kama nilivyosema katika Biblia takatifu ni ukombozi, yani wokovu wa mwanadamu. Tulimalizia kwa hili neno linaloandikwa katika Warumi sura yake ya tatu. Na pale kwa aya yake ya kumi tunaonyesha namna gani hata katika agano la kale Mtume Paulo anakariri akisema ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja, koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira ichini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwanga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Amen. Amen. Pale tunaweza kuingia katika deno la Mtume Paulo akitumia maneno makali kidogo kusema juu, je, Torati ilikuja sababu gani? Torati ilisaidia watu kuokoka? Torati iliwasaidia watu kumjua Mungu? Paulo anasema Torati ilikuwa msaada, sheria ilikuwa sawa ya kufungua tu mlango mtu ajue dhambi na uzito wa dhambi, na baadaye mtu atafute njia ambayo Mungu atamuwekea kusudi mtu atoke katika dhambi. Maana yake Torati ilikuwa kiongozi au pedagogus kutuleta kwa Yesu Kristo. Kama mafundisho yoyote yale yanayofundishwa duniani yalakosa kumuonyesha mtu Kristo na imufikishe kwenye kuko Kristo, ni esheke. Esheke kubwa katika maisha. Hakuna esheke katika dini sawa maneno tunayo yafundisha yakose Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Aya ya 19. Twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe. Wote walio chini ya Torati wanafundishwa maneno ya sheria kusudi wasiwe hata na la kusema, wanyamaze na wanasema tumeshindwa prose, na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Torati inataka tu kutuonyesha kama tuko wenye dhambi na tunastahili kuhukumiwa na Mungu, hakuna njia ya kuepuka. Sababu gani? Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hakuna mwanadamu hata mmoja anayeweza kujigamba na kusema mimi nikishika amri za Mungu sasa Mungu atanihesabia haki au ataniokoa. Biblia inasema hakuna mwenye mwili. Hapa maana yake nini? Ni viumbe vya roho tu. Lakini yeyote mwenye alizaliwa na mwanamke hawezi kuhesabiwa haki mbele za Bwana kwa matendo ya sheria. Wanadamu watasema ni kweli huyu mmoja ni mtu mzuri, hata wengine watashindwaga kufika mbinguni yeye atafikaka. Hapa ni uongo mtupu. Sababu gani? Sababu Mungu hawezi kukubali mtu sababu ya matendo tunayoyafanya. Isaya anasema ya kwamba matendo yetu ni kama nguo zenye kuchanika, haziwezi kufichika baridi. Ukizivaa ziko sawa zenye ziliangukia ndani ya acid, zinaanguka anguka chini, mwisho utajikuta uko uchi. Biblia inasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Maana yake sheria yote, agano la kale lote, Mungu alikuwa anatia mkazo juu ya neno dhambi, mjue dhambi.
mjue dhambi, mjue dhambi, na mnajua kama dhambi ni adui kati ya ninyi na mimi Mungu. Na hakuna kitu inaweza kuwaosha dhambi yenu. Unaona katika Waebrania sura yake ya 9 mstari wake wa 22, Biblia inasema maneno kama haya. Au nianze ndio labda 22. Na katika Torati karibu vitu vyote usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Unaona, sheria kama haipati damu haina njia. Dhambi kama haipati damu haina msamaha. Nayo si kila damu, lakini damu ni ya mwanadamu aliyechaguliwa na Mungu. Ni Mungu aliyechagua kuwa mtu, akavaa mwili wa mwanadamu katika tumbo ya Mariamu, akazaliwa kama mtu. Ndio maana katika Waebrania sura yake ya 2 aya yake ya 10 inaandikwa hivi: kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi wa ufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Aliyekamilishwa kwa njia ya mateso ni nani? Yesu. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia wanatoka kwa mmoja, ni mali ya Mungu. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Amen. Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Amen. Nani yule? Yesu. Amen. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani ibilisi. Yesu alikuja katika mwili lakini bila dhambi. Sababu gani? Kusudi ashirikiane na sisi. Amen. Aonekane kama ni mwanadamu. Na kwa njia ile yeye ashinde shetani. Kwa njia ya kutokufanya dhambi. Na baadaye dhambi ya wanadamu. Katika Isaya sura yake ya 53, Biblia inasema katika mstari wake wa 6 ya kwamba dhambi zetu sisi wanadamu wote bila tofauti, Mwisraeli na Myunani, sote tumepotoka, sote tumepotea. Lakini aya yake ya 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Dhambi zetu zote zimewekwa juu ya mmoja, naye ndiye Yesu. Amen. Na sababu dhambi ziliwekwa juu yake zetu sisi, hapana yake aliyoifanya, sababu yeye alikuwa mwenye haki, mwenye kufa kwa ajili ya wabaya. Mungu ameweka dhambi zetu juu yake. Sababu gani? Sababu alitushiriki. Sababu gani? Sababu alikuja kututafuta. Kwa nini? Sababu baba yake aliweka pumzi, roho wake ndani yetu isiyoweza kufa. Na Mungu anaona
tusimpotee hata milele. Mungu anasema nenda kwa ndugu zako uwaonyeshe njia. Ndio maana anasema tazama mimi niko hapa na watoto niliowapewa na Mungu. Haleluya. Sababu gani? Waebrania sura 2 mstari wake wa 15. Neno la Mungu linasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatuai asili ya malaika, ila alitua asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo ili mpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu pale ni upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, anaweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Haleluya. Pale ni Yesu pekee, hakuna mwingine. Yeye ndiye alijaribiwa sawa na sisi bila dhambi. Ndio maana maandiko inasema anaweza kuwasaidia wote ambao wamejaribiwa na shetani wakaanguka katika dhambi zao. Yeye ambaye hakuanguka ana uwezo wa kuambia toka pale, sababu pale haiko mahali penu. Sura ya 10 wa Ibrania. Mungu hakutaka sadaka katika agano la kale. Hapana. Haiko njo ilimpendeza, aliifanya tu kusudi watu waone kama itawaletea mchoko. Hawatakuwa wanapata vya kumpatia Mungu kwa kulipa damu, kwa kulipa dhambi. Ndio maana sura 10 aya ya 5 Biblia inasema hapo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo haukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukupendezwa nazo. Ni zile za wapi? Za agano la kale. Mungu hakupendezwa nazo. Ilikuwa ni formalite tu. Ni formalisme moya, ni elimu ya kuangalia tu, lakini Mungu haweki msingi katika ile. Aya ya 7. Ndipo niliposema tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Amen. Yesu. Amen. Alikuja ameandikwa katika agano la kale ya kwamba aje duniani afanye mapenzi ya Mungu. Amen, amen. Na mapenzi ya Mungu ni gani? Hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikirie wokovu. Aya ya 8. Hapo juu asemapo zabiu na matoleo ya dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati, ndipo aliposema mara ya pili sasa tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Sababu gani? Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili. Agano la kwanza linaondolewa, haliondolewi kama maandiko matakatifu, lakini sheria ya agano ni kwamba zambi ifunikwe na damu ya mnyama, damu ya mafahari. Katika agano jipya Yesu anasema nimekuja katika mwili nikupatie sadaka unayoitaka. Sasa agano la kwanza linaondoka, kuna kuja patano la pili. Ni patano gani? Aya ya 10. Katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Amen. Haleluya. Amen. Sadaka za mambuzi na njiwa ni kila siku, kila siku, kwani alihangaika kuchinja. Yeah. Lakini kuhani wetu alijichinjisha. Yeah. Amen. Akachinjwa. Amen. Na akapana damu. Hivyo
akaenda katika patagatifu pa patagatifu pa juu. Wa chini alienda katika patagatifu sana pa chini, aliyetoka juu akapanda katika patagatifu sana pa juu. Amen. Musana nesikia. Unaona? Amen. Ile aya ya kumi. Katika mapenzi hayo, mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Amen. Kumi na moja. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kuondoa dhambi kabisa. Haziwezi kufanya nini? Kuondoa dhambi. Maana yake zilificha dhambi lakini hazikuondoa. Aya ya 12. Sikia, kuna neno linaanza lakini, mseme tu amina. Amen. Haleluya. Huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Amen. Museme tu amina. Amen. Musa hakuketi mkono wa kuume wa Mungu. Ndio. Wala Haroni. Ndio. Haikuwezekana. Wala wana wa Haroni. Ndio. Wala makuhani wengine wote. Aliyepata tu neema ya kuketi mkono wa kuume wa Mungu ni Yesu. Amen. Na Biblia inasema pa nini? Yupo pale mkono wa kuume wa Mungu akifanya nini? Maana yake nini? Akifanya ukuhani. Akifanya suluhu ya ukuhani. Haleluya. Sababu gani anakuwa pale? Sikia. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Wale wote wanaopinga Yesu, Yesu anawachunga. Watawekwa chini ya miguu yake. Wale wote walijiinua, sisi ndio manabii, sisi ndio wakombozi, sisi ndio sisi. Yesu anawachunga, anasema bomu endelee tu, lakini nitakuja. Siku nitakuja ninyi nyote tawashusha. Sababu gani? Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Haleluya. Hatukamilishwi na matendo mema, hatukamilishwi na sheria, hatukamilishwi na dini, hatukamilishwi na torati. Ukamilifu wetu mbele za Mungu ni damu ya Yesu Kristo. Ni kuhani mkuu anayesimama mbele za Mungu akiwaombea watakatifu. Naye Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakalo agana nao, nao badala ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka kabisa. Ile ndio tofauti ya agano la kale na agano jipya. Mtu wa agano la kale kama alifanya dhambi, Mwenyezi Mungu anasema unafanya dhambi, takuua. Mtu analeta sadaka, anatoa, Mungu anasema kwa vile sadaka inaonekana, maana yake nini? Unapunguza katika utajiri wako. Ninafundika dhambi yako. Sababu najishusha. Na nanyamaza. Kesho asubuhi unaangalia mwanamke wa watu. Unamtamani. Mungu anatosha, ile damu tena inatoka. Sema hizi dhambi yako nyingine iko pale. Hii yenye unafanya leo inakukumbusha raha ya zamani. Tena utachinja. Kama unachinja tena anafunika. Siku utafanya ingine, iko pale ile. Inakuta zenzake za zamani zilizofunikwa. Lakini hapa neno la kushangaza na linaloleta furaha ni kwamba dhambi zao sitazikumbuka tena. Amen. Bwana asifiwe. Dhambi ikiwekwa chini ya damu ya Yesu, mtu anaiweka pale, unasema Bwana, ndio. Nisamee ninasi. Nitakase Mungu. Ndio. Nifanya mbaya. Moyo unauma. Niokoe. Amen.
Mungu anafanya mayele yake. Sema vile unalia na vile unaenda kwenye Yesu yuko mwana wangu nilie mtoa. Sasa dhambi yako sitaki. Na wewe sitaki kukuona vile ulivyo sababu nikikuona nitaona makosa ndani yako. Hivyo Mungu humweka Yesu mbele zake. Na sisi waliookolewa akipitisha macho ndani ya Yesu anatuona tunamfuata Yesu pale anatuona tuko watakatifu. Sisi tukipita ndani ya Yesu tunaonekana mbele ya macho ya Mungu. Mungu anatuona watakatifu. Hatuna haki. Hakuna haki hata moja. Unaona? Turudi nyuma kidogo mtaona ni ajabu. Warumi sura yake ya 3. Hatuna hata haki moja. Mwenye haki ni Yesu. Amen. Na sisi tukisimama katika ile haki, Mungu anasema, na nyinyi ninawahesabia haki bure. Unajua ule wakati namna gani dhambi ilisamehewa? Ni ya mmoja mmoja. Sasa unaifanya utaleta yako kondo. Na huyo akifanya yake analeta yake na yule yake naye anafanya yake. Na Mungu anamwambia wewe mimi nakusamehe sababu niliona yako na wewe nakusamehe sababu niliona yako na wewe nakusamehe sababu niliona yako. Mwisho sababu taifa la Israeli uliitwa ufalme wa dhambi ili ndani ya kitabu cha Amosi inaitwa ufalme wa dhambi. Kuhani alikuwa anatafuta tena damu special. Ile damu special ataibeba mbele ya Mungu kila mwaka mara moja aende nayo katika patakatifu sana. Mtashangaa. Sana enda katika patakatifu sana kule kwenda kutoa ile sadaka. Wanamfunga sheme ndani ya kiuno yake. Na wanamvalisha makengele kwa miguu. Na ataenda na kengele nyingine kwa mkono. Bo banakuya msaidia kwa kufungua ile pazia iliyokuwa inatenga patakatifu na patakatifu sana. Banaikokota wale makuhani wadogo pamoja na Walawi wanaikokota. Sawa na ikokota alishachinja damu kule nje ilishakuwekwa ndani ya bakuli na anaenda pale na anakwenda polepole na ile damu. Kwanza atatoa yake sadaka yeye mwenyewe. Mungu nihurumie usiniue leo ninaenda kule unijalie neema nitoke kule. Jua kienda kule na uchafu. Mungu anamuuia kule. Na kimuuia kule mtu mwenye anamgusa naye Mungu anamuua. Na mwenye ataenda kumzika. Mwili ikijaribu tu kukugusa kidogo mwili yake na wewe unakufa. Sasa anamfungia makamba mkiuno. Mtu ataenda pamo. Sana fika kule anapiga magoti. Anamuita Mungu. Mungu wa Israeli, wewe ndiwe Mungu wa watu hawa. Mmoja walifanya dhambi za kutokujua. Wengine walifanya za mawazo. Wengine walifanya za matendo. Wengine na mimi mwenyewe niko mwenye dhambi. Sababu hakuna mwenye mwili atasimama mbele yako. Ninakuja na damu ya agano. Ile uliyojisema ya kwamba kwa njia hii watu watapata utakaso. Ninaileta kwako mfano. Anakamata ile damu. Anaweka hapa kwa ile pembe ya madhabahu ya sanduku la agano hapa juu ya kiti cha rehema. Hakukukua kiti juu ya ile sanduku. Hapana. Huku juu kulikuwa mfuniko, ule mfuniko wa dhahabu ndio ukaitwa pia kiti cha rehema. Na malaika mmoja alikuwa hapa na mwingine anakuwa pale, wanainua mikono yao hivyo wanafunika ile sanduku ya agano. Na ile sanduku ukiigusa na wewe hauko Mlawi unakufa tu. Na yeye anatia damu hapa, anatia ingine hapa, anatia ingine pale, anatia ingine pale. Na anamwambia Mungu, damu hii tafadhali ufunike dhambi za watu wako, usiache. Mungu anazifunika. Amene. Kama kuhani afanya dhambi, lakini kama iko kule anapata kuwa anajitingiza. Kama anajitingiza kengele zinafanya kaka baba tu anasema angali mzima. Haba kumuua. Vile na vile na vile. Na kiwana lauda na kama angesinzia, kama angesinzia kule wanatingiza ile kamba. Wanafanya hivi. Kusudi asikie atingizike. Kama haingetingizika maana yake kuhani amekufa. Kumtosha kule batafanya nini? Batakokota ile kamba
Sababu ile maiti nayo haiwezi kulala mli. Kilala mle Mungu anakasirika na mali sabatu yote. Bana kokota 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 bana mleta huku. Bakimfikisha huku sasa wale wenyewe wa kabila la Lawi njoo watamkamata waweke ndani ya sanduku waende wa muziki. Ule wakati hata hekalu linakuwa najisi. Sababu maiti imeingia ndani. Inaomba tena watawaze kuhani mwengine mkubwa akuye kutakasa patagatifu na patagatifu sana na hapa patagatifu pa kwanza pote patakaswe kusudi tena ibada iendelee ndani ya hekalu. Mwa mshangae. Batu waliangaikaka. Leo kama unasikia watu wanasema Adonai Yahweh. Funga kinywa. Wewe unajua Adonai Yahweh ni mwana tu. Njo alikuwa katika kifua cha baba, akaja duniani kusudi apate kumfunua. Ndio maana hapa neno la Mungu liko wazi. Linasema hivi. Sura 3 ya Warumi 12:1. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Amen. Museme amen. Unaona? Hakuna kitu ingine ya kumhesabia mwanadamu haki. Unajua dini ziko zinaiba watu pesa tu na zinabaiba na mbingu. Ni kwa ajabu. Namna gani watu wanaweza kuwa wanadanganya watu wengine? Dini yetu ya mupya. Dini yetu ya mupya. Funga kinywa ni dini sio kuwa na uzima. Dini ya mupya ni moja, ni agano Mungu alilolifanya kwa njia ya damu ya Yesu. Amen. Yesu Kristo ndiye dini ya Mungu. Dio. Damu yake ndiyo alama ya agano. Amen. Na pasipo hiyo damu hakuna ondoleo la dhambi. Haleluya. Unaona ukienda pale mbele. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu akafanya nini? Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sababu gani? Yeye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilifu wa Mungu zambi zote zilizotanguliwa kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Mseme yeye amwaminie Yesu. Mungu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Sasa Paulo pale anaenda mbele kidogo, atasema sasa mnajisifia madini. Mnasema miungu yenu, mnasema manabii wenu watawasaidia. Kwa nini? Sikia aya ya 12:7. Kuwapi basi kujisifu? Eh? Wewe ni unajisifu. Unajisifu juu ya nini? Si Biblia tutajiona baadaye. Lakini hapa nasema kujisifu kumefungwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Kama mtu ana imani, unaambia matendo hautaniokoa wewe. Mwenye ananiokoa ni Yesu. Amen. Mungu asifiwe. Amen. Hata unafanya matendo mema bila Yesu uko nje. Yes. Kinachokuingiza ni imani. Haiwezekani mwanadamu mwenye mwili kumpendeza Mungu, sababu wale wanaomjia Mungu wanapaswa kuamini ya kwamba yeye yuko na yeye humhesabia haki yule anayekuja kwake. Basi twaona ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Aoje Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Tafadhali basi ninarudi kuisoma mzuri. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa, hapana hahesabiwi, nilifanya dhambi kabisa, huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Museme amin. Amen. Mwanadamu
huhesabiwa, anahesabiwa haki bila tendo hata moja la sheria. Amen, amen. Kama tunahesabiwa haki kwa tendo moja la sheria, msalaba wa Yesu unakufa bure. Hauna kazi. Tunahesabiwa haki kwa tendo moja tu. Ndio. Kazi Yesu aliyoifanya kwa msalaba. Amen, amen, amen. Lile ndilo tendo linalompendeza. Museme tu amen. Lile ndilo tendo linalompendeza Mungu. Amen. Na ukienda mbali, makumi tatu. Kwa kweli Mungu ni mmoja atakaye wahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, na wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Amen. Amen. Mune urumie ni malize na verse ingine. Waefeso. Waefeso sura mbili. Ninapenda tusome aya yake ya nane. Biblia hii. Oh, Mungu atusaidie. Sasa ninasikia hamu ya kukua kwa shule la Biblia, kufundisha Biblia. Oh, ndio. Sababu pale utapata saa zote. Sura mbili aya ya nane. Ile ndio aya inayokamilisha wimbo uliobora katika ile aya, sura ya kwanza na aya yake ya saba na kuendelea. Inasema hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Amen. Wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Amen. Museme tu amen. Amen. Ni imani kwa njia ya Yesu. Amen. Amen. Imani kwa njia ya Yesu. Amen. Imani kwa njia ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Si kwa matendo. Ndio. Mtu awaye yote asija kajisifu. Sisi tunaendaga kuangalia wafungwa, tunaendaga kwa prison, tunapanaga manguo kwa wenye kupita, na bale wabenyawa nauzisha sombe, tunapapatiaga bitumbura asubuhi. Sasa tutaenda mbinguni. Haiko mbingu ya bitumbura, ni mbingu ya roho. Na mwenye roho ndiye aligeuka kuwa mwili, kusudi akuye kusafisha mwili, akuye kubeba roho kwa Baba. Amen. Amen. Kumi. Biblia inasema maana tu kazi yake. Haleluya. Hatuko kazi yetu. Hapana. Kama tungeliokoka kwa matendo tungelisema tuko kazi yetu. Lakini sababu Yesu alitutengenezea kwa Golgotha, kwa ule msalaba wake, ni pale tulikuwa fasoni. Ni pale utakaso huko. Biblia inasema hatuko kazi yetu. Hapana. Biblia inasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. Amen. Useme tu amen. Haleluya. Amina. Amen. Tukiamini tunatubu, tunaungama, tunaomba masamaha, Mungu anatangaza kule kwake. Sema vile munaamini. Amen. Na munampokea Yesu. Amen. Munafanyika kuwa watoto wangu. Amen. Hatuko tena wana haramu. Hapana. Tuko enfant, enfant légitime. Maana yake haleluya. Nini? Tuko watoto. Amen. Wa kweli kweli. Amen. Wa Mungu. Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale walioliamini jina lake. Waliozaliwa si kwa damu wala kwa mwili, lakini walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema sasa, wale waliozaliwa na Mungu. Pale msikie sasa. Alo, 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 alo. Aha, nyuma ya kuzaliwa, Biblia yangu inasema tutende matendo mema. Sema amina. Haleluya. Hile ndilo neno la Mungu. Kama mtoto anazaliwa, pale anaweza kuchekea mama sababu alizaliwa. Lakini kama angali ndani ya tumbo, atachekaje? Hawezi. Mungu akisha kutuzaa, amen,
Biblia inasema waliozaliwa na yeye watende matendo mema. Uende mbele utaona Mungu aliyatayarisha tangu zamani tuenende kwa yale. Hallelujah. Hata matendo mema tunayoyatenda haiko yetu. Ni kumrudishia Mungu sifa. Ukiona unaabudu Mungu, Mungu akisema sababu nilisaidia ni kuabudu. Juu yeye alitengeneza kuabudu. Ukiona unaombea mgonjwa anapona, ni kazi ya Mungu. Unasema Mungu akisema sababu nilisaidia nikaokoka. Leo nilifanya kazi yenyewe ulitayarisha. Hallelujah. Kama unasimama unahubiri, haiko mambo yako wala baba yako. Baba yako alikuta mahubiri wapi? Au mama yako, bakuwa ni wote mapagani, batu ya shitana. Lakini Mungu akasema, ninakukamata, akisha kukuzala, hubiri sasa. Tenda matendo mema, toa sadaka yako, toa chakumi chako, imba, koropa, sababu ulizaliwa na Mungu. Hallelujah. Matendo mema, sherti, yanakuwa pia alama ya walio okolewa na Mungu, sababu iko pale. Amen. Matendo yalishakuwa pale. Mungu anasema matendo iko hapa. Amen. Kama uliokoka tutaona. Ndio. Kama mtu aliokoka anaanza na la kwanza. La kwanza ni nini? Kumpenda Mungu kwa roho yako yote, nafsi yako yote, nguvu yako yote, mwili wako wote. Eh? Amina. Na ile ufanano na ile utapenda watoto waliozaliwa na baba. Amen. Amen. Tuishie pale Mungu atujalie hekima. Gracias.